هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله سبحانه وتعالى أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا نقول لكم بيني kutokana na nafsi zenu akakuumbieni wake. Lengo na madhumuni ni taskunu ilaiha ili mupate utulivu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, napenda kukukumbusha kama ninavyopenda kuikumbusha nafsi yangu, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Lengo letu la makala yetu hiyo, makala zetu hizi ambazo kwamba zinaendelea, unaendelea kuziangalia siku hadi siku, wiki hadi wiki, ni kuweza kunasihiana na kunasihi ndugu yangu kama ninavyo inasihi nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Tumeshazungumza katika makala zilizopita kuhusu suala zima la taraghibu fil nikahi, suala la kuraghibishana, suala zima la ndoa. Kwa hiyo nataraji kila ambaye ameweza kuangalia makala zetu kwa mwanamme na mwanamke hawezi kuchukia suala la ndoa, kwani ndoa ni ibada miongoni mwa ibada. Leo kwa ufupi sana tuangalie suala la hukumu ya ndoa kisheria. Ndugu yangu Muislamu, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta jambo lake lolote, jambo hilo katika Uislamu ema litakuwa ni wajibu, ema litakuwa ni sunna, ema litakuwa ni haramu, ema litakuwa ni makruhu au litakuwa ni mubaha. Na hivyo hivyo suala la ndoa ni katika mambo ambayo yanaingia katika ahkamu hizi. Nasema ndugu yangu Muislamu, tuguse katika vipengele viwili muhimu, kwamba ndoa itabakia kuwa ni wajibu wako wewe pale tu ambapo kwamba tahafu minalukui fizina, unahofia, unaogopa kwamba pindi ikiwa hukuingia katika ndoa, basi huenda ikawa ni sababu ya kuweza kuingia, kuweza kufanya machafu ya zina. Kwa hiyo ikiwa uko katika hali hiyo, elewa ya kwamba wewe kwa wewe ni wajibu kuweza kuingia katika ndoa. Tukumbuke kaida ya sheria inayosema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Kitu chochote ambacho wajibu hautotimilia mpaka kwa kupatikano kitu hicho, basi kitu hicho kitakuwa ni wajibu. Nikisema hivyo nakusudia kwamba kwa wanavyuoni na wasomi wote wa Kiislamu ni kwamba kujikinga na zinaa ni wajibu wa kila mmoja, awe mwanamme, awe mwanamke, awe mkubwa, awe mdogo, ana wajibu na ulazima wa kuweza kujikinga na zinaa. Na kwamba kuingia katika zinaa ni haramu, kwa hiyo haramu hii haiwezi kuepukika isipokuwa mtu huyo aingie kwenye ndoa, apate utulivu katika ndoa kama ambavyo aya imetaja. Kwa hiyo ikiwa katika sura kama hii, basi suala la ndoa itakuwa ni wajibu kwako wewe kuweza kulitekeleza. Ama ikiwa kwamba hana hofu kiasi hicho, lakini anamiliki kuweza kumudu yale mahitaji anayohitajika kuweza kuyamiliki, kuyatekeleza mwanandoa, okay, ndoa itakuwa ni sunna, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu ujaa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya maashara shabab, enyi vijana, nyi wametajwa vijana kwa sababu vijana
ndio katika kila kitu ambapo katika umri wa ujana una misukumo ya kila aina ya kuweza kumshawishi mtu, kumghururi, kumhadaa, akaweza kutoka katika lengo la kuumbwa kwake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhutubia akatwambia, ya maashara shabab, enyi vijana nyi, manista toa minkumu ribaata, yoyote mwenye kuwa na uwezo, mwenye kuweza kumudu yale mahitajio ya ndoa yale yanayotakikana katika ndoa, basi fali yatazawaji, basi na aoe na aingie katika ndoa. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja baadhi ya faida. Sasa ukisha kuingia katika ndoa kuna faida.